Sua falha. Caiu em cima de sua falha. 40 de Freeway. Mara alikuwa pamoja
바다 나요 아기스 두려웠었네요. Swali la kwanza. Siku zile amri ilitoka kwa desi ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Amri ilitoka kwa Isaya aguse. Amen. Amepatia. Alilazwa katika hori la kulia ng'ombe baada ya kuzaliwa. Kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Amen. Swali la tatu. Ni nani aliwapa taarifa wachungaji na kondeni ya kwamba Yesu kazaliwa? Amen. Amepatia. Hiyo ilikuwa ni yeye, tende vijana. Maria, malaika aliwapa ishara gani wachungaji makondeni? Gracias. Antes de que fuera una muy buena.